Kwa majina ni Juveti Jambi. Siku ya leo ikiwa tarehe 21 mwezi wa 4 na sherehekea siku yangu ya harusi nikiwa na furaha tele na nikiwashukuru wote ambao wamenisupport katika safari hii. Ingawa haikukua rahisi lakini kwa majaria yake Mwenyezi Mungu amenitendea makuu mimi pamoja na familia yangu. Kwa hivyo nimechukua wakati huu kumshukuru Mungu na wote ambao wamenisaidia katika kutayarisha na katika mambo yote ambayo nimesupportiwa. Natarajia sakramenti ya harusi ikiwa ni sakramenti ambayo huwa inaleta baraka nyingi katika katika boma ambazo zimeanzishwa na nje ya sakramenti. Kwa hivyo nina matarajio makuu ya kuwa na baraka nyingi za Mungu na pia kuenenda katika kutii amri za Mungu. Kai 18 nimekaa nje ya sakramenti ingawa nilikuwa nimepatiwa ile sanasho, lakini sikukuwa naifurahia sana kwa sababu bwanangu hakukuwa akipokea, ni mimi tu nilikuwa nikijongea altarini. Kwa hivyo nimefurahi sana kwa sababu sote tutakuwa katika meza ya Bwana. Ni katika safari kubwa ilikuwa ya maombi, lakini kuna wakati nilienda kule Table Hills tukakutana na Father wa Carmelite. Nikamwambia mimi huwa siko katika sakramenti na tukapanga, akaniambia anaweza akani support kidogo katika safari hiyo. Ikawa ni safari tulienenda na wana Karimeri, na sasa kwa majaria yake Mwenyezi Mungu hiyo safari imetamatishwa na siku ya leo. Majina yangu ni Michael Wagai Jogu. Niko na furaha kwa kuwa na harusi siku ya leo. Niko na miaka 18 kutoka nipate bibi. Nipatane na bibi yangu. Bibi yangu ni Pete Jabi Nasiri. Niamua kufunga ndoa ya siku ya leo ndio tuingia kwa kanisa na tuwe watu watakatifu katika jina la Mungu. Kila tunatarajia katika siku ya leo ni kupata ubarikio katika kanisa na katika yani makao yetu ya kinyumbani. Kile kitu ningeomba Mwenyezi Mungu ni atubariki tukae na salama na tuwe tunakaa na amani kila wakati na bibi yangu. Tuareide nareamu wa mudaru wega wa mbora ni Yesu Kristo
nado wa ngaibe na gwatano wa mumuneru ile ikara na nyie inyode mrega tumukubye Yesu Kristo tuloka kongi mrega ngana lere atoda kuhora Michael na Betty na nyeda wega wa sakramenti na amako mkemi wa wa mwili mwikare maono mreire na yagoshio omataidhi utuika mwili na kire ya makuwa mkira dhini wa utu wao na nyeda mwana gie mkoroni wa Kristu dhini wa utu wao wa dhini wa gotangilo yao na nyeda tukutu edai blogo na hikari tukia nini tuwe tuwekele mwapihia maitu Negu prerabaire pote Onaijua kwa iti Kwa iti leke muno Na kutahania, na kualia Na kueka, na kutea Nile ya wakwa Nile ya wakwa Nile ya wakwa nena Kwa wakwa ya mpema ya hiki Kwa kare kana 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 Kwa kare Oh!
yetu hoi. Gai ore awatire muoho wa omikania odo mudaru oo. Ginya owetu wa muoho oshiorori warwedo. Okihana ni adakara mendi eno ya omikania na Kristo hale kaniga wake. Etawoda idha oteidhia dugata yishiaku. Ihi gagie na shiko. Ekirea imenyete na wetekia. Atuwa koha yogo nudu wa mwadha ni mtu Yesu Kristo mwana waku. Ode otolaga na wadha na hamu enawe. Na mwamudaru gai mwana yore mami yaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Basi ningewaomba sana kwa heshima kuu kwa ajili ya huyu dada yetu Betty na ndugu yetu Michael, mniruhusu kuhubiri kwa lugha hiyo ambayo mnaisikia. Ningependa sana kuhubiri hiyo lugha ambayo tumeanza nayo, lakini ningari najitahidi sijakomaa vile, na nikianza kuhubiri kwa hiyo lugha maybe nitawatusi. Ningependa mtusiwe. Aya basi, mtaniruhusu na ukiwa umeketi karibu na shosho, na iwapo hata asikia chenye nimesema utatafsiri baadaye. Sio itakuwa sawa? Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametushadia aswa siku hii ya leo. Ni siku ambayo tumeingojea kwa wale ambao mko mmejua. Ilikuwa inapaswa kuwa 2020 April. Ikairishwa kwa sababu ya corona. Tena tukaiweka ikairishwa. Sasa hivi imefika. Hebu tumpigie Mungu makofi lakini. Ndipo basi tuafunzo ya kwamba Mungu anapotuita na anapoyaandaa mambo makuu katika maisha yetu yatakamilika wakati wake. Sisi wanadamu tulicharibu kuyaharakisha nikiwa mmoja wao. Naweza mkashangaa nimempata kumjua au kuwajua maarufu wapi. Ilikuwa mwaka wa 2019. Siku moja tuko pale Tapo Hill. Maombi. Basi mimi kwa wale ambao ni kondoo wangu, namuona kondoo mgeni, vile tunasema kwa Kiswahili kuku mgeni akose nini? Kamba mguuni. Nikamuona huyo dada ameketi pale, sijamuona kwa siku, basi nikauliza ni nani huyu? Kwa pamoja tukachuana, na wakati alipochongea kusoma somo siku hiyo, akasoma, kila mtu akapaki mdomo wazi. Hebu paki mdomo wazi tuone. Nikasema kuna lile Mungu anataka kutufundisha kupitia huyu dada. Sasa ikawa Saidi tunataka kujua afanya nini, maisha yake yako namna gani. Ndipo akatuambia kwamba yeye kwa vyote amevipokea na anamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa jambo moja hajalikamilisha kufikia hatarini. Alipatia sanansho. Aliruhusiwa kupokea lakini Bwana hakuwa amepokelewa. Nikamwambia inawezekana. Nikatafuta wachumbe, nikawatuma kwa Michael. Michael yupo? Na niliwatuma ama sikuwatuma? Wakamuongeresha paroko hapa na akakupali. Asanteni padre. Na kwa kweli kwa pamoja tumeyapanga, na leo hii wakati yametimia, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa corona, lakini Mungu ametupatia zawadi. Wawili hawa watachongea altarini kumpokea Kristo kwa mwili wake na damu yake. Aswa wakati huu tunaendelea kuyasoma masomo kuhusu Kristo akisema mimi ndimi mkate wa uzima. Achaye kwangu atapata uzima wa milele. Basi kwa pamoja tuyatafakari katika maandiko ambayo tumeyasoma siku hii ya leo. Kutoka kitabu cha Mwanzo, Mungu akaumba mume na mke. Na wakati aliumba vyote, Adamu akaona, akavitazama, akashangilia, lakini hakukuwepo hata kimoja
ambacho angeweza kuwa na uhusiano nacho wa karibu. Ndipo Mungu akaamua, akapata uzingizi na kutoka pale akatoa mbavu moja. Yani ya Michael ikatolewa na ikawekwa kwa nani? Betty. Mungu wakati anayoyapanga, anatupangia yale ambayo kwa njia ya kipekee na njia ya kimungu yanatimia. Na ni kwa Mungu tu yote yanakuwa perfect. Hata sisi wenyewe tumeumbwa kwa sura na picha yake Mwenyezi Mungu, mfano wake. Kwa hivyo wakati tumepata kuona ndoa tangu mwanzo wa uumbaji, mume na mke washirikiana, na tusikia kwamba basi anayetimiza umri atawaacha wazazi wake aweze kuungana na mume au mke, leo hii twashuhudia baada ya miaka 18. Si wamejaribu? Miaka 18 iliyopita, leo hii Mungu amefanikisha wao kuchongea altarini kupokea baraka ya kipekee. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Katika Injili takatifu tumesikia vema Kristo na mamae na wanafunzi wake waalikwa katika harusi ya Kana. Na pale wanapoenda, Kristo akiwa ni Bwana na vile walikuwa wamemjua ni mwalimu, akaona kitengo chake. Nadhani mama wakati alimfuata akaenda pale, akuketi naye vile tumeketi altarini, akaketi na kina mama pale walikuwa na shughuli. Na ndipo akagundua ya kwamba divai imewatindikia. Ishara ya kwamba katika maisha yetu binadamu, Mama Maria yupo, aandamana na sisi na anagundua tukiwa tumepungukiwa. Katika maisha ya Betty na Michael, walikuwa wametindikiwa kweli? Hawakuwa wametindikiwa? Wakati unakuja kanisani tunasema tuende ni wote, unafanya nini? Wanapita. Wakirudi, wangapi tunasema hiyo? Yaani mpaka unatoka kanisani nguo imeraruka kwa sababu ya kuswingi upande huko kuwapatia ndugu nafasi waende kumpokea. Mama Maria anamuomba Kristo awana divai. Lakini pale Kristo anasema nini? Mama we, tuna nini nawe? Saa yangu ichawadia. Lakini mama akawa na imani na mwanawe, akawaambia watumishi, lolote atakalo waambia lifanyeni. Tulimwambia Betty, ndio Mungu amekubariki, umepata ruhusa ya kuchongea altarini, lakini umeumba wawili, bwanako naye atachongea. Na kwa kweli wakati tulimtuma Betty na wenzake wawili watatu wakamuongelesha Michael, si alisikia? Wakati tumetindikiwa kuelewana katika familia, tunafanya nini? Kwanza unaenda kwa jirani kumwambia venye bwanako amekushinda na anakuteza. Mwisho mnamalizia wapi? Kuna ndoa ama hakuna ndoa? Hamna. Lakini kwa ajili ya kunyenyekea na kutafuta muombezi, mshauri mwema, tupata ndoa yao inabarikiwa na divai. Katika desturi ya Wayahudi, divai ilikuwa ishara ya furaha katika maisha. Ingekuwa ile divai ingeisha wakati ule, wale watu wangetoka pale wakiongea mambo mabaya kuhusu wale maharusi. Sijui ni wangapi mmetembea Tanzania au Uganda. Haya mataifa mawili katika sherehe zao hawakosi kinywaji. Yaani wanasema ni kinywaji. Sisi tuna mratina hapo. Lakini hatuwafikia. Hatujasaliwa na kinywaji kama hicho.
Wale sherehe ni kinywaji. Na sisi kama Wakristo asiwatumi muende kutafuta kinywaji cha kuwalewesha, lakini kinywaji ambacho kipo altarini. Na kama tupate hiyo nafasi ya kumchongea Mwenyezi Mungu, tuitafute wakati ufaao ili Mungu atubariki tunapochongea kula mwili na damu yake, tuweze kupata furaha katika maisha yetu. Wakati hilo tukio lilitokea, aliyekuwa mkuu wa meza akauliza, wewe umeweka divai hii wapi mpaka sasa hivi? Uo watu wanaanza na ile mbaya au yani wanaanza na ile nzuri na mamalizia ile mbaya? Lakini kwetu Kristo anatuambia kwamba hakuna kibaya au kizuri, hakuna wakati mbaya au mzuri. Punde tu mbawasikia, utampenda awe mkeo kwa mazuri, kwa mabaya. Na kwa nini? Kwa baridi na joto. Hadi tumsifu Yesu Kristo. Kama mlikuwa mnadhani mchezo mtayasikia, na wale ambao mchawai yasikia mtatamani kuyasema, mtayatamani. Kwa hivyo ni Kristo tu atakayetupatia furaha ambayo haishi vile atawapa hawa ndugu zetu leo hii. Tunapochiunga katika mambo ya kimungu, kuna yule atakayeona haja zetu tumetindikiwa nini, na atatuombea na Mungu atatukirimia. Geukia jirani yako, umuulize, utakuwepo kunishauri? Wasimamizi si mko hapa? Umestalia kuwasimamia katika hii ndoa, ili wakati wanapungukiwa mweze kuwa washauri wa kwanza kuwarudisha katika ile agano ambayo wataiweka. Wacha niwaambie, na mtaniambia baadaye mkinipata, watu ambao wametukosesha amani maishani mwetu ni urafiki mbaya. Wanakula na sisi, wanakunywa na sisi, lakini nyuma unafanya maisha yetu yanatofika. Wanaokuwa washindani, umewahi anza kufanya jambo lolote alafu mtu anakuambia wewe utaweza? Kwani nani ataweza kama wewe utaweza? Nani? Urafiki mbaya unachangia katika kuwa na maisha mabaya. Paulo anawaandikia Warumi, amewaambia nini? Kwa roho wake Kristo yote yanawezekana. Ni kipi kitakacho tutenganisha naye Bwana wetu? Ndio sasa hii tutamuona Peti akimchukua Maiko kuwa bwana maisha yake hapa duniani, lakini wao wawili watakuwa na bwana mmoja. Ndio maana kupitia kwa hii sakramenti wanakuwa mwili mmoja, sio wawili tena. Kwa hivyo dada wewe umeketi pale, kaka wewe umeketi pale, usiche ukalitenganisha lile Mungu ameliweka kwa pamoja. Afadhali kila wakati ukiwatazama hawa uendelee kuombea baraka, usiwaonee kichicho, kwa sababu kwa udhaifu wao, kwa unyonge wao, wamepata kuona mkono wa Bwana wakati ambapo hatukuwa tunatarajia. Hakuna lolote litakalo watenganisha mkimwamini Kristo, mkiishi katika upendo wake Kristo. Na huo ndio upendo utaendelea kuporesha ndoa yenu. Unajua kuna watu wengine mnasema that like now tukiuliza Michael atasema ya kwamba alimpenda tu ile njia ya kipekee Betty wakati walipatana, sijui wapi mlikuwa roashiwa ama. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua zingine tunafanya vitu tukianza kukumbuka tulianzia wapi. Hiyo ni ya baadaye. Kwa Kiingereza tunasema we need to fall in love every day. If you want to sustain your marriage, you fall in love
to your husband, to your wife every day. Unatafuta sababu ya kumpenda kila siku. Waje kumuona ni kama uzee ukiingia amefanya nini? Ukitaka apendeze yake mwisho, mfanye apendeze. Na wewe ukiona vyaelewe jua vimefanya nini? Na kama utaviunda usivitamani, tumsifie Kristo. Ndiyo, tutaishi kwa amani kila mtu akiheshimu mwingine, ukiwatarajia ama ukiwatakia mema, na Mungu atakutakia mema na wewe utapata bwana wako na muishi na yeye milele yote yani. Iwapo umeolewa na wewe, iwapo mume wewe atakuwa kama wapeti ameingia kanisani kila siku wewe bwana wako kama leo imenyesha sivyo? Tukipata bwana wako tunampata wapi? Ile nguo alitoka nayo itakuwa safi? Mimi naomba hawa maharusi wa wewe, tafadhali kama ni kuanguka au matope muanguke wote. Michael, usiende ukakuja na matope ambayo pete ya jui ukayapata wapi? Mkiwa kwa pamoja atakuwa na shaka ya kukuoshia nguo. Pete sivyo? Ameahidi hapa. Mpige makofi yani. Ukienda ukianguka peke yako atakuoshia nguo. Lakini akiona mali ulitereza, kuambia, atakuambia bwana njoo utoe hii nguo ndaiosha faa hii, atakuwa amekuandalia chai, maji ya kuna wa, au no hiyo. Mambo mazuri mazuri yanatokana na maisha ya ndoa. Lakini tukiwa tumetenganishwa, na ni kipi kinatenganisha ndoa? Mushene, tumsifu Yesu Kristo. Ahadi ambayo imewekwa mbele yake Mwenyezi Mungu ni kati ya watu wawili. Hata sisi ni mashahidi, tumekuja kushuhudia umeamua. Ndio maana imewachukua muda kuandaliwa. Na Mungu awabariki, awaongoze, na yale yote ambayo mnayatamani katika maisha yenu muyapokee, na muweze kuwahimiza wengi. Na ngojea siku ambayo mtakuwa mnaleta marafiki wenu muwasimamie ndoa. Hebu wapigie wasimamizi wao makofi. Basi nani Michael na Betty, tutaka kujua ni lini mtapata watoto wenu wa kiroho. Najua Mungu amewabariki na watoto. Sasa watoto wenu wa kiroho ni nani mtaenda kuwafuta wakuje wafunge harusi? Wale marafiki mnatembeanga nao Michael, tunataka wakuje kanisani. Ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Tuwaombe na tumuombe Mama Maria anayeona upungufu wetu kila mmoja wetu. Siku hii tunasherekea agano la ndoa, atukirimie baraka zake, atuhimize ayafanye maisha yetu yanawiri na kuweza kutoa matunda mengi. Michael Luther waitwa Legima ndiye wekete thini wa mu mudaru ni ureti wa mukiro thini wa mu muthingwa kanitha gatoreki muri hamwe na mwira waku ne Nego mwuria mkua kurelia nigeza mbile wetiki ya toreki bila ya mwigioyo. Na lele nudu wa wetiki ya uyo mwenye waamude niwe tunanira na hibiu mele ina ya Eucharistia na ya mwadha ni witu Yesu Kristo kulea olumwe waka ni daa wane kagira. Mwadha ni ulea uto gretie kinya omude wadha shiake ene yako mukire thini wakano kanitha gatoreki theru nigetha thini wa muyo mutheru ohote kugia na urumwe mugima hamwe na ithwe thini wa witikia witikia uria twimbira mbere ya mwingi uyu. Michael na Betty mogoma na ihoyo ni rere nigetha wendani wanyu wikirwo hinya ni Mwathani mbere ya mutungatiri wa kanitha na mwingi uyu uri haha. Kristo ni arathime wendani uyu na ndathimi nyingi taki na amamurire na sakramenti ni amamurire na sakramenti ya ubatizo na rĩu ni kumuha hinya mwingi na sakramenti ya mwanya nĩgetha mũhote gũtũũra hingo ciothe mwĩhokanĩte na mũhingagie mawĩra marĩa mangĩ ma ũhikania. Koguo nĩ ngũmũũria ciũria mbere ya kanitha cia kũmũhotithia mwonanie wendi wanyu.
Maiko na Betty mukete haa hata rekori gire liyo ni mudo oleko na kuyedera kwa goroshi ya nyue nyue ene nigeda mweke wiki yetu mudo ashoke na hinya hini za uge kana asha nimu hariri yeko ikania kwedana Wotiana utulo wanyu wode. Edo. Ndi hariye. Sasa pasa ko. Sasa. Nimwe hariye kwa mukira na rwendo ciana iria ngai ekumuhe na gucirera kuringana na yathana ya Kristo na ria kanitha yake. Edo hariye. Ndi hariye. Natodo ni mwenda weka uhiki mudalu, kikwatani mwoko manyu maori obere agai na kanitha yake. Nida kuri la webe tijabi. Ukiwete mutumia wakwa. Kuma umode. Nada kurira ati ndi ikaraga goho kete yiki kure kwaga kana kuri kuri kutogai kutte ni kure muri mukana gutari nago dabe nago tirage nitukomo ga ma toro akba Utuke mudhuri wakwa nida kwerera ati nide ikaraga ngwihoke kuri kwega kana kuri kuru utogaine kana uthinine kuri murimu kana gutari ge na teage matuku mothe ma uturo wakwa ya kubla wete kana ni wanyu bere ya kanitha ngamu akire kania mo mwale kya kubla wete kana ni wanyu bere ya kanitha mwadani niwe kire hinya wete kana ni ucio wanyu na amuyori na ndana ni ciake kire ngai agwatanetie mudo dakana tejwane tuge ni wetu kegu Bete jadi, aku kira bete ya. Itu kan orang yang ada kau dengar, nanti kau hok kah? Nanti tu ada ini, nanti aku mana, nanti aku mau kerja, aku tiup ke aku. Maicho. Maiko na Betty ni matuka kedu kimwe ni mudhuri na mutumia wake kaya maradhime na radhime uhiki wao na uturo wao na ito reide na mwanamu wa mudhuri utike hagane utureho Oh,
adwa ito nubugo gona lea kwa na lea nyu lea muko na tuide amukira mwadhani itogo da ida itega itega eto niodo wa reada na idelu leo hikania na we muheani wa wera tuweka mutafareri waguo tohoyo gwene dwa Kristo mwathani wetu mwathani aloika na nyi abatiani igolo cianyu joke gado kuri mwathani ngai wetu tidalo romudaru we mwathani yeni make udaru wothe kogwa gaithia tuothe ida matema ndathimisha mu mudaru nigo matuike ndo wetu mwere na dakame ya mwadhani yutu Yesu Kristo walele ya kukulipa kita ni idamu wa tenashu kia gado akiwenyu laga na akiunegea umeli ya kia kiuga oyani na mwure nyue ode amwune mwure wakwa uloka hiano nudoani ogo male kia kule ya kiona yuko benashu kia gado kuhosha ya kinegea umeli ya kia kiuga oyani na umeli nyue nyue ode amugie kini kwa bea da kame wa ya kire na mede de gaito ne doa nyu ne doa doa ge ne doa lehera ma wehia kwa ye gono doa ko de kanaga akai to ne holam ne ne wa wete ke witu tukeni kana iko na iyo kara ke mwana ntoto tera mwata oto na ko beke ho nokia tiko adata duna tiketi kara hare wewe hata ali ntoto tugatage eto de na we yihia to mukete mwe na kama ya Kristo tushukane wewe mudoro tutuke kido kimwe Askofu wetu mkuu Anthony Mwaria na watumishi wako wote wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko wakumbuke na marehemu wote wapokee kwenye nuru ya uso wako tunakuomba utuhurumie zizi zote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu mtakatifu Yosefu mume wake Bikira mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale tunakuomba kwa njia ya mwanao Yesu Kristo Nyebo wake mimi wake na dini wake Wa gaida kio chile niku mwana niku mwana mwana na mwana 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 miaka. Ide mwito mwana. We ule wabire modo na mwana waku. Na okimova male modo mwome na modo waja. Nigera mwuduri na muka. Mahigagia wira wao dhine. Wa dhine waade. Mawatanita dhine wa mwere na goro. Daiwe. Yeda ugura nini itanya darodo waku Wedire kire kanilo kirea Wete kirire kuiga nila na kedegi yaku Keruru yakio kioneke bere dhine wakweda na Kwa muhikania na muhikio Yeda kimenyidhia gaya sakala mendi Kia higira hido ya uhiki wa krisu na kanida Yone kage dhine wa urata wa uhikania wa etekia haku Tuwa kuhoya Odaideke na otabukeria dugata ishiaku ti maiko na beti guoko guaku kwa orio umaradime. Mwadhani mataidhie
yeda thini waurata wada kamendi ino mareka amake nagira gatagate ini kao eri iheo shiarode waku na kionania o eri kiarori tawokoro hogu waku matueke goro mwe na mweyo o mwe hotidhia mwadhani atemushiorea megu waka mao tiyagirele ona wera nashia nashiao shiare kia kurano na oge wae jiri ma Masih halerie ni do wakwa mukiro famereine ya igoro etekera mwadhani kobirira mwaleguo oyo tibeti kirathimo giaku getha akihingia wira wake wa mutumia na waonyina aherhurage mucie wake na wendani muhingu na oge magie na wega wa miario onake moroguo oyo timaiko mwadhani muthingatie na kirathimo kia igoro Yeda higagie ukaru mawera mamuthuri mwetekia na maithe muramati ithemutheru etekira ate aria wawatithania na uhiki mbere yaku na merekeire ithaini yaku magacanjamuka hindi imwe ni kuria kirugo kia ikenero ni undu wa Kristo Mwathani Mwadhani na hinya wigogo na rere, digata wedo mwega, matuwa maura matuwa aku, getha aya wahania na urata mudhelu, na wahoni na mwate omwe, onagikobe okimwe, utume omomanerie goro, todo wawedani omwe. Yodo wa Kristo, Mwadhani wetu. Mwadhani aloika na inye, gaikia tiyo dhenea muradhime, ive mwana na mwa mudhelu. Tumia na wago na hitu ya mida ya dhira. Nitu kenero ya heke. Tuwake dakumi hasa tani kentini ya uwiki na mwine gi ya registra certificate ya mahiro hidi ya mahiriku rekoa registra kumi master kentini ya mahiriku rekoa mahiriku ya kamida ya kunanya na mwambu kila saka menti ya wikania dhili wa kamida dhili wa mwana wa dokumenti ya shafata Kau tu mau jual demi demi kami. Apa re?
bariki. Tumsifu Yesu Kristu. Nimeshukua huu wakati wa kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotutendea. Ya kwamba tulikuwa na safari ndefu ya kupanga harusi na mambo hayo yote yametamatika. Ingawa kulikuwa na changamoto kidogo kidogo, mambo yote yametimia. Pia nikiwashukuru wana Karimeri ambao wameniwezesha kuenda katika hii safari iliyokuwa ndefu kwa sala na kwa matoleo yao na kwa sadaka ambazo wamezitoa. Nimewashukuru mpaka watu wetu wa Porepia ya Gikumba na wa jumuiya na wa kanisa hili letu wote, mtu ambayo yeyote amejitolea kwa hii mipango na wanakwaya na makatekista, au wote tumetembea njia moja na tukashirikiana katika mambo mengi. Kwa hivyo yangu ni hayo tu ya kuwashukuru nyote, na ambaye sijataja pia naye ajisikia ati nina shukrani na fasaha moyoni mwangu, nikimwomba Mwenyezi Mungu awabariki kila mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Saa hii ningetaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza katika hii safari ya harusi yetu. Ilikuwa ni safari gumu, lakini mwisho mwisho imepitia kwa nguvu ya Mungu. Sasa mimi vile ningewashukuru ni hao wote watu wa kanisa, wote ningewashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Watu wa Carmelite wale walituletea hii mpango ya kuwa pamoja na kupaga harusi, ningewashukuru sana mahali pote walipo katika nchi hii yetu ya Kenya. Wao wanajua, wakae wakijua hata sisi tuko na shukrani nyingi sana kwao. Ndio hata wao wakiwa mahali popote walipo wajue tuko pamoja nao, na Mungu awabariki sana, na watu wote wa kanisa wale waliokuwa hapa, Mungu awabariki wote. Na ningetoa shukrani hata kwa mapatri wetu wote wale walikuwa hapa, na wasee wa kanisa wote walikuwa hapa, ningewashukuru sana. Wanakwaya wote ningewashukuru sana, na mtu yeyote ambaye alikuwa amefika hapa katika hii kikao chetu cha harusi, ningewashukuru wote sana. Asante. Kwa majina ni Douglas Kavegu, kutoka huko chini ya Migwe. Na yangu ni kuchukuru kwa Mr. Adenizizi Wagai kwa vile wamefanya harusi mzuri. Harusi ambayo tumeingojea kwa muda mrefu huwa mzuri sana. Kwa hivyo ningeomba waendelee hivyo hivyo mpaka mwisho wao, kwa sababu kila mtu ako na siku yake, na wale wengine wameshuhudia hii harusi, na waomba waendelee kujipanga vizuri ili wawe na harusi kama hii. Na ni hayo tu, na ninawatakia maisha mema. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu ni Alice Kapingo. Mimi niko na furaha siku ya leo juu ya Mike na Betty kufanya harusi yao. Alikuwa amepanga siku mingi, lakini siku ya leo imefikia. Mimi nawatakia maisha mema. Waombeane wao wawili, waombe wale watu wale wengine. Kwa hivyo hata sisi tukiwa wasimamizi tuwashikilie na maombi na maneno ambayo itaendelea kuwatia nguvu moyoni mioyoni yao. Ni hiyo tu. Tumsifu Yesu Kristo. I want to take this opportunity to congratulate my parents for this good thing they have done. Nachukua fursa hii kuwashukuru wazazi wangu kwa jambo ambalo wamelitenda. Wamekuwa funzo kwetu. So hata sisi tutafuata nyayo zao. Nataka kushukuru kila mtu mwenye amewadia kwa sherehe hii. Nataka kushukuru wanakameli wote na wanaparokia wote wa Gikumbo, mapadre wetu na hata wasimamizi. Nataka kushukuru hata wazazi wetu au ambao wamesimamilia wazazi wetu. Kwa sababu wamefanya kitu poa sana. Okay.